Napenda nikuletee ufafanuzi wa haya majina mawili haya. Ukiangalia Tanzania tuna makabila mengi sana, ila leo nataka nikupe kuhusu haya makabila mawili. Makabila haya ni makabila ambayo ni rahisi sana Tanzania. Kila mtu nafikiri akimwona Muha nafikiri yani unaingiwa tu na tabasamu bila hata sababu maalum. Hii makabila ambayo ni ya watu ambao asili yao ni kujituma. Hafu sio watu ambao asili yao ni kugombana. Asili yao ni kuchapa kazi. Hawa. Sasa majina yao hawa jamaa bwana ni kama yana vipaji fulani hivi. Maana ukichukua hili jina Muha ina herufi 4. Hili jina bwana ni la ajabu. Maana ukitamka hii useme hivi Mungu. Hii useme unaye mwamini hakika. Unapokuwa unamfurahia huyu hapa, ujue kwamba unafurahia hiyo sentensi nzima. Unapoona kwamba kweli Muha ukimwona kwanza unafurahi na mfumo wake wa maisha ni kujitafutia kabisa. Yaani hachagui kazi. Anatumia nguvu yake, anatumia nafasi yake. Anatumia nidhamu yote kwa ajili ya kutafuta mafanikio. Lakini pia unapokuwa ukimuona sasa huyu hapa, ujue kwamba unayaona maneno haya. Kwa hiyo hawa jamaa ni kama injili vile. Unapomtaja huyu hapa ni kama injili. Ndio maana unamfurahia ukimuona Muha, unamfurahia. Unamfurahia kwa lipi? Unafurahia maneno haya hapa. Maneno haya hapa ni yana nguvu kubwa mno. Kwani nani asiyejua kwamba Mungu tunayemwamini anatosha? 2020 pale kwenye corona Mungu huyu alitosha. Ndio yule tunayemwamini ni mmoja tu. Kwa hiyo unapokutana na Muha bwana, furahia kabisa kwa sababu unachofurahia ni hiki hapa. Sio kama unamfurahia yeye Muha kama Muha. Muha ni mwakilishi wa haya hapa. Kwa hiyo tunapokuwa na hawa jamaa Tanzania ni kama tumebahatika hivyo. Asante kwa hiyo. Na kusogeza hapa chini. Kuna huyu bwana mkubwa huyu hapa. Wewe tembea popote kule Tanzania, hakuna asiyemjua Msukuma. Wewe ukifanya kitu ambacho ni cha kuchekesha hivi, mtu anasema wewe ni Msukuma wa wapi? Kwa nini iwe hivyo sasa? Huyu bwana Msukuma anasifika sana kwa jina moja, kwa sifa moja ya kusema Ndugutabu. Bila shaka maaskari hili neno Ndugutabu ni wenyeji wa hili neno wanalijua. Msukuma bwana hata kama amekamatwa yuko kwenye pingu, kimuuliza sasa imekuaje tena Ndugutabu? Manake hamna wasiwasi. Haoni kitu yani kitakachomfanya ateseke wala nini. Anaona ni ya kawaida tu. Yeye asili yake ni uvumilivu huyu hapa. Kwani sasa hii jina halifanani na sifa yake alivyo. Linafanana. Ngoja nikwambie hili jina hili. Unaposema Msukuma hapa bwana, hebu tulisome kwanza tulifafanue ili tulifaidi. Sitaki ukombi. Kabisa. Unapokuwa unasoma neno Msukuma, amini kwamba unatamka kabisa sentensi hapa full kwamba mimi sitaki ugomvi kabisa. Utanivurugia mipango. Yaani namalizia neno la mwisho acha. Yaani manake huyu sio mtu wa kugombana, huyu sio mtu wa vita. Huyu ni mtu wa amani kabisa. Unapomwona Msukuma na kumfurahia kwamba huyu ni Msukuma kweli, uelewe kwamba unafurahia haya hapa maneno hapa. Sasa aliyoweka hiki kipaji, ujue kwamba aliyeweka hiki kipaji ni Mungu mwenyewe.
kwanza tunapokuwa nao katika Tanzania ni vizuri tukajivunia. Cha kwanza ni wengi kuliko makabila yoyote Tanzania. Yaani hakuna kabila lenye idadi kubwa ya watu kama Wasukuma. Halafu cha pili, hakuna kabila lenye asili ya upole kama Mtanzania. Cha tatu, hakuna kama Msukuma. Hakuna kabila lenye asili ya uvumilivu kama Msukuma. Na pia hakuna kabila lenye asili ya kujituma kama hawa. Ndio maana nimewaunganisha na huyu hapa. Hawa wawili hapa tunapowakutanisha hivi, ujue kwamba hapa kuna kitu kinachoitwa misakato kama kipindi kile cha zamani. Yaani hawa jamaa bwana, wao ni kwenda mbele. Ukimkamata leo Msukuma, unaweza kamata usingizia nini, lakini akitoka hapa wala harudi kudai fidia. Anatoka kabisa hapa, anasonga wapi? Anasonga mbele, anaenda kuendelea na mambo mengine. Anakwambia tu jambo moja, mahuzu masese. Maana yake kwamba hizi nguvu zipo tu. Hata kama utanidhulumu, Mungu ataleta tu nyingine. Hiyo ni roho ya kubarikiwa, sio roho ya kujitakia. Elewa kwamba wanapokuwa katika hizi hali, ujue kwamba wanatimiza agizo ambalo Mungu aliwapa hiki kipaji. Wanatumikia kipaji ambacho Mungu aliwawekea. Hauwezi ukambadilisha Msukuma kirahisi hivi. Umuite sijui kwenye maandamano, umuingize barabarani, ufanyeje, utatangulia, utaangalia nyuma, hayupo. Kwa hiyo unapowaona hawa na hawa hapa, jua kwamba Mungu alitoa kama zawadi Tanzania. Ni rahisi tu kuwatania. Muha unaweza kumtania. Yaani ni rahisi sana, wala huwezi kukorofishana naye. Anakujibu vizuri tu kwa kuongea. Msukuma tena huwezi kukorofishana naye kabisa. Atakujibu tu kwa kuongea. Kiswahili chake kinakupa burudani, matamshi yake yanakupa burudani. Kwa hiyo hawa jamaa hawa tumepewa ni kama fahari yetu tunapokuwa Tanzania. Katika kusema hivi makabila ya Tanzania, hawa jamaa hawa hapa kwanza mimi nimewachukulia nikuletee wewe kama burudani yako. Tuendelee kufuatilia haya, tuangalie kwamba hivi ni kwa nini. Na wewe angalia unapokuwa unasoma tu haya maneno, alafu jiulize kwamba hivi eti kweli ni kwa nini, mbona iko hivi? Mimi naona nikuletee tafasiri hizi hapa, nikusomee kidogo, nikuwekee na tabia ya hawa jamaa kwamba wakoje wanapokuwa katika majina yao, sifa yao ni ipi. Nafikiri tuendelee kushirikiana. Wewe fuatilia hizi makala, utakuwa unayapata mengi sana. Asante.